Kenyans furiously react as Winnie Odinga skips Ruto's highly profile East Africa Legislative MPs meeting held in Kenya. Welcome to Taifa Trends News, and please remember to subscribe. Rais William Samoei Ruto aliweza kumpa Speaker wa Bunge la Kitaifa Bwana Moses Wetangula jukumu la kuweza kufanya mkutano mkubwa na wabunge 9 waliochaguliwa kutoka Kenya kuelekea kwa Bunge la Afrika Mashariki, ukipenda East Africa Legislative Assembly, lenye makazi yake Arusha, Tanzania. Mkutano uliofanyika jijini Nairobi mnamo siku ya Jumanne. Hata hivyo, wa Kenya wamesonga mbele na kuweza kuuliza mtoto wa aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini Bwana Raila Odinga, ambaye ni Winnie Odinga, alikuwa wapi kipindi wenzake walikuwa wanafanya mkutano wa kujenga taifa. Kutokana na picha ambazo zimeweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Speaker Moses Wetangula baada ya mkutano huo aliweza kupiga picha upande wa Bunge Kuu la Taifa pamoja na wale wa bunge waliofika kwenye mkutano huo. Na waliofika kwenye mkutano huo ni pamoja na Kennedy Musyoka, mtoto wa Kalonzo Musyoka, pamoja na Kanini Kega na wengineo. Ila Winnie Odinga, mtoto wa Raila Odinga, aliweza kukosekana kwa picha hizo, kilichoweza kuwafanya Wakenya kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kama yafuatayo. Simon M anasema kwamba, "And once again Winnie Odinga is missing. Raila is not a Democrat. He likes it when there is a political tension in the country." Anasema kwamba kwa mara nyingine Winnie Odinga aliweza kukosekana kwenye mkutano, na inaonekana kwamba Raila Odinga anapenda kwamba wakati ambapo kuna vurugu ya kisiasa hapa nchini. Wa mwisho mwenye anajiita kwamba ya Europe anasema kwamba, "Where is Winnie Odinga?" Yani, kwa komenti nyingi mpenzi mtazamaji ambazo nilikuwa napitia, nilikuwa naona kila mmoja alikuwa anauliza Winnie Odinga alikuwa wapi. Je, wewe unayo maoni yapi kuhusiana na jinsi ambavyo Winnie Odinga anakwepa mikutano ambayo wenzake wanafanya?